Haji. Yes. Kuna kitu nataka kukuambia. Kitu gani? Umetoka shule? Eh. Shule ilikuwaje leo? Iko shule. Mulisoma nini? Mulifanya mitihani? Eh. Ah, nimeshukuru basi. Eh. Wewe ni mtoto mzuri. Eh. Hebu si utoa bagi. Aha. Toa bagi. Niambie sasa. Unajua? Na kitu nataka kukuambia. Aha. Tena hiyo kitu. Aha. Watu wamekuwa kwa kitafuta sana. Kitu mzuri. Kitu mzuri. Hebu niambie. Mpaka chani nilikuwa nimetangazwa kwa redio. Sasa mimi nilipata kwa parapara. Inaitwa Pandora Papers. Pandora Papers usungu? Pandora Papers. Unajua Pandora Papers? Unajua Pandora Papers. Uliipata? Nilipata kwa parapara. Wapi kwa parapara? Pandora Papers. Unajua siku isau, nimepepa hapa ndani. Ulikuja na hiyo Pandora Papers? Iko kwa bagi yako ndani? Iko hapa. Sasa, Pandora Papers ndio hii. Hebu nione hiyo Pandora Papers. Ndio hii. Usongo gaki. Sasa hii Pandora peke. Mpaka hapa sivyo imeandikwa peke. Hapa. Peke. Peke. Ndio watu wanatumia. Peke. Kweli, hebu niangalie hii Pandora Paper yako. Onsongo. Yeah. Kumbe hii ni tissue ya peke, inaitwa peke. Ni tissue mzuri, tissue ya quality, iko na thamana na inatumika ulimwengu kote. Paka hivyo viandiko white. Si ndio, iko white. Hebu tuangalie ndani. Tuone vile iko. Inaitwa peke. Ndio hii. Onsongo sasa unaitoa tu hivi. Na inatumika dunia kote. Hakuna mwenye atumii tissue ya pekee. Quality toilet roll. Quality toilet roll.